Monyo, tukufu, nini hiyo? Mambo yameharibika sana. Mambo yameharibika? Ndio mkuu. Misimu yote tuliyokuwa tukitegemea, tuliyokuwa tukijivunia, yote yameangamia. Yote yameuawa. Kitu ambacho ni cha maajabu, tulikuwa tukitegemea. Kweli? Kumbe misimu ni ya ovyo. Misimu gani hiyo? Mizimu ambayo haifai, mizimu ya chooni. Hiyo ni mizimu ya barabarani. Kwanza leo siamini tena.
Sema mdogo dialo. Sema mdogo. Sema mdogo. Nasema, nasema. Nasema. Sio mizimu hiyo. Dororo. Dororo. Nambie. Hamuna kitu. Mgome mnasema timu na nguvu, mna nguvu. Hamuna. Tulia. Hamuna. Tulia. Tumekamata vijiji vingapi? Tumekamata vijiji vingapi? Misimu ya hovyo. Misimu. Eti na nguvu, haina nguvu. Tuna nguvu. Hamuna. Tuna nguvu. Hamuna nguvu. Tunayo. Hamuna nasema. Nasema. Utavuka mipaka. Nikitaka nivuke. Kazi yako. Oho. Kazi yako. Hamunifanyi kitu. Hamunifanyi kitu. Utabeba hizo nguvu zote. Hamuna nguvu. Utabeba hizo nguvu zote. Isimu yenu. Watoto wangu watu wameisha. Eh? Unasema ina nguvu, haina nguvu. Ina nguvu. Kwanza naona sahi kufa. Hauna adabu. Hawezi kuniua mimi Ndororo. Kwanza nitakugeuza mbuzi. Kwa kule sahi. Na ukibisha na kugeuza kuku. Na ukibisha nitakugeuza mbwa. Kimonyo. Ndororo. Kuwa. Mheshimiwa. Huyu anaitwa Kuwa. Mzimu ya wababu inasirika. Wacha kuangamiza. Nisamehe. Na jeshi wako wote watawaangamiza. Na wale mtakwenda ni wote tunawaangamiza. Na mimi mwenyewe nabaki kwenye ufalme. Ufalme wa wababu. Sawa Diallo. Nasikia, nasikia. Umetusikia? Nasikia, nasikia. Tunawaangamiza. Ufalme wako unaisha kwa siku ya leo. Na majeshi yako na ngome yote hatutaki tena. Sisi wenyewe tunazidiki. Sikilize nikwambie kimoja. Kuna mambo ambayo yaendeki vizuri. Kuna vitu ambavyo viko vinaenda chini chini tu. Cha vichua ni vitu gani? Hakuna jinsi. Tunavyofahamu jeshi letu sisi. Na timwe. Mizimu ya kifo. Ije kushindwa na vitoto vidogo vidogo ambavyo havina hata mbele wala nyuma. Inazima kuna kitu ambacho kinafanyika. Kiko chini. Ya muono wetu tuchakiwa. Kamanda, hili nimewambia. Hili nimesema toka kitambo. Kitu ambacho kinafanyika hapa ni ule huruma. Huruma ndo natuponza sisi. Tunahurumia sana watoto wa kiongozi. Na hili hamujaelewa. Wanatushika kwa sababu wana kijana wetu anajua siri zetu zote. Unategemea sisi tutafanya nini hapa? Sasa basi inatubidi mimi na wewe tutumie makini mkubwa sana, maana tusipoangalia vizuri ngome ya mfalme mtukufu itaanguka.
Ila usisahau. Hata haya kufikia hapa wewe unahusika. Usije ukasahau. Uliwaka huruma kwa mke wako na ndio alianza haya yote. Baadaye kakake amefuata. Kimonyo. Usisahau kuwa yule alikuwa ni binti wa Falme Diallo. Kufu Diallo. Mwenye Kufu Diallo. Singeweza kuchukua maamuzi mimi kama mimi. Eti kisa niko mke wake hapa. Ila mkata huu umemtetea. Sitatetea bado. Nilikuwa natafuta jinsi gani ya kuona kwamba nitamrejesha mke wangu katika njia iliyokuwa haki na usahihi. Lakini amekaidika, ningefanyaje? Sasa sisi kama askari wakuu tufanye nini? Cha kufanya. Yatupasa tufungue macho. Tuone mbali zaidi. Na kumwambia Ndororo aongeze nguvu zaidi. Atume mizimu ya hewa ikafanye machafuzi. Mimi kwa hiyo wewe nakuamini. Wewe kazi yako unapenya hata pale ambapo mtu hana uhakika kama mtu anaweza kupita. Hivyo tunashindwaje? Kimonyo. Tutazidi Kimonyo. Kakaangu Diego. Unafia nini kakaangu? Unafia uko mkali mkubwa, kafiri mkubwa kakaangu. Umemua baba. Umemua mama. Sababu ya kutaka madara. Umepata nini sasa? Unafia ulofa tu. Kakaangu. Saliti mkubwa wewe. Baba. Mume ni saliti. Ndio. Saliti huku umeiona. Hakuna haki ambayo umeiona. Kuja hapa uwe kwa amani au kushona. Kubali. Kubali ukweli. Huyu ndo. Kubali! Kubali! Filamu hii
huwa inapatikana kila siku ya Jumatatu na Ijumaa. Poco YouTube, Aisha Media.